Shughuli za masomo zimetatizwa katika shule ya msingi ya Obukone iliyoko eneo bunge la Teso ya Kusini, kaunti ya Busia, hasa baada ya jamaa wa familia moja wanaodai kumiliki shamba la shule hiyo kuifunga kwa madai kuwa wasimamizi katika shule hiyo wamekosa kuheshimu mkataba wa malipo ya shamba hilo. Kulingana na Moses Emase ambaye ni mmoja wa familia hiyo, shamba hilo ambalo shule ya Obukone ilijengwa ilinyakuliwa miaka ya nyuma na baadaye walitia saini mkataba wa makubaliano na familia hiyo ili ipewe fidia, swala ambalo limebaki kuwa ndoto hadi wa sasa. Shilingi milioni moja unusu ndizo wanazodai. Hatujalipwa pesa, tukienda penye walisema tulipe, atulipi, tunaambiwa pesa iko tu karibu, pesa iko tu karibu, hakuna pesa. Ikafika mahali ya kusema sasa, sisi si ndio tunafuatilia hiyo pesa, natakana shule, school committees na head teachers ndio wafuatilia hiyo pesa ili tuweze kutulipwa. Lakini agreement tulifanya na county, tukasign, tukafanya na school committee, hizo yote ziko, tuko naye. Hata leo tumeamua, tumechokeswa juu mashule zote ambayo tulikuwa naye wameshalipwa, ni yetu tu ndio bado haijalipwa. Wakati moja tulileta survey ikaje ikapima ikapatikana kwamba hii shule ina eka sita na nusu, na katika eka sita na nusu tunadai eka tano ambazo shule imenyagua wamekataa kutulipa. Anza kutubadilisha badilisha hivi, wanasema mkuje kesho, wiki hii mnaenda kulipwa. So hii imetutia kidogo wasiwasi, tukaona kama hakuna uaminifu hapo. Kwa sababu hiyo tukaamua kufunga shule mpaka vile tutapewa haki yetu, alafu baada hiyo basi tutaruhusu shule kuendelea. Wengineko